Chuo cha mafunzo cha walimu cha Garissa kimefungwa kufuatia mgomo wa wafanyikazi kwa madai ya kukosa kulipwa mishahara yao kwa miezi kumi. Mgomo huo ambao ulianza siku kumi zilizopita imelemaza shughuli za chuo hicho. Katika chuo cha mafunzo cha walimu cha Garissa tunakaribishwa na mandhari tulivu, ishara tosha shughuli imesitishwa kufuatia mgomo unaoendelea hapa kwa madai ya kutolipwa wafanyakazi. Mgomo huu umesababisha chuo hiki kufungwa, huku wanafunzi zaidi ya 70 wakiambiwa warudi nyumbani hadi mwaka ujao. Issued some things 1996 after now ndo nafanya kazi college, na hadi wa leo ile lalamishi yetu imekuwa kukosa mshahara kwa miezi kumi. Tumeongea kwa kila mahali, tumeingia kwa kila ofisi, hatuoni usaidizi wowote. Kwa hivyo tulifunga shule last week Thursday, ndio tuligoma. Shule ikafungwa, tukafunga jikoni, kila mahali ambayo ilikuwa inahudumiwa kwa wanafunzi. Ndio wale wakuu wa nini elimu wameamua kufunga shule. Kulingana na mwalimu mkuu wa chuo hicho Peter Magoshi, wizara ya elimu ilipunguza ruzuku kufuatia kupungua kwa idadi ya wanafunzi kutoka 500 hadi 70. In fact, all the colleges in Kenya don't have many students, although ours is critical because I'm having 70 students both first years and second years. Vyuo vingine katika kaunti ya Mandera na Wajia vilifungwa kutokana na ukosefu wa wanafunzi. Hiki ndicho kilichosalia kaskazini mashariki. Tafadhalini wazazi, mujaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana northeastern yote kwa mambo ya walimu. Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kuenda procurement. Huku wakazi maeneo la kaskazini mashariki wakilalamikia uhaba ya walimu, chuo cha mafunzo ya walimu iliyoko kaunti ya Garissa imefungwa mlangoni unavyoona kwa madai kuwa wafanyakazi hawakulipwa mshahara kwa mwezi kumi. Faisal Abdrahman, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Garissa. Na mbali na mtazamaji ni kwamba Wakenya wengi ambao wamehanga